Bwana, dakika 90 za mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya wananchi Yanga wameweza kukamilika na Yanga ameweza kuchukua alama tatu muhimu baada ya kukipiga kwa dakika 80 ndipo Prince Mpumelelo Dube alijaza mpira kimiani kwa kichwa na kuzipatia alama tatu muhimu timu yake ya Yanga. Dakika za jioni kabisa ndipo wananchi ambapo wanaweza kufurukuta na kuchukua alama hizi muhimu. Sasa hata wekundu wa Msimbazi Simba wakishinda mechi zao zote, sasa hivi wanakuwa na upungufu wa alama mbili, alama ambazo ndizo zitakuweza kuja kumsababisha nani aweze kuwa bingwa na nani aweze kumaliza katika nafasi nzuri ya katika raundi hii ya kwanza. Lakini pia unakumbuka msimu uliopita ndizo ambazo zilikuja kuamua mwishoni, pindi ambapo walikuja kukutana. Prince Mpumelelo Dube anaweza kwa chukulia alama tatu muhimu. Ni mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Assist kutoka kwa Duke Abuya akiweza kutupia chuma chake hicho. Prince Dube anafunga bao lake la pili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tukumbuke kwenye mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate naye pia aliweza kutupia bao lake moja kwa mkwaju wa penalty na kuweza kuipatia timu yake alama tatu muhimu. So ndio hivyo, wananchi wao wanaendelea kutafuna vimeo vyao vizuri kabisa na kuendelea kujikusanyia alama zao kwenye kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakati huo wekundu wa Msimbazi Simba tayari wakiruhusu kupoteza alama tatu muhimu dhidi ya Azam FC wana lamba, na ndio hivyo, tuendelee kusubiri, tutaona mengi sana msimu huu. Tunapita kwenye break ya AFCON then tutarejea mwezi wa pili baada ya kuweza kuzishuhudia mechi kadha wa kadha za AFCON ambazo zitachezwa katika dimba la pale nchini Morocco. Tutashuhudia pia mastaa mbalimbali wakitoka kwenye vilabu vya Simba na Yanga kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi. Tutashuhudia pia baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wataenda kukiwasha vyema katika mashindano hayo ya AFCON. Dar es Salaam Young African wanachukua alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union.